Mpendwa muumini, tumsifu Yesu Kristo. Jumapili hii tarehe 29 mwezi Septemba, Runinga Kapchin kwa mwaliko wa Baba Paroko na Halmashauri wa Parokia St. Michael Ochende, eneo la Langata kwenye Jimbo Kuu la Nairobi, tutaungana nao katika sherehe ya kifamilia. Misa takatifu itaanza saa 3 asubuhi ikiongozwa na Askofu Mkuu Filipa Nyolo wa Jimbo Kuu la Nairobi. Ili kupata matukio yote sherehe hiyo, fuatilia Runinga Kapchin pamoja na mtandao wetu wa kijamii. Endelea kutazama Runinga Kapchin, kitambulisho chako Katoliki.